أيها القادح فينا أقصري، أتدري ماذا قلت أم لم تشعري؟ قدحت في مذهب أهل الحق، ويحكى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم، أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد حيا وميتا، وعلى آله الطيبين وصحابته الغر الميامين، أما بعد، فيا أحبابنا في الله وإخواننا في الإسلام، أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumshukuru Allah mtukufu na kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunakutana katika jalsa ya khairi. Jalsa hayatukutanishi katika jalsa hii isipokuwa kalima tukufu au maneno matukufu ya Allah mtukufu, ambayo yote yamekusanyika katika shahada tu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Wa fil manhaj, na katika manhaj ambayo waislamu tunaishi nayo na ambayo ameieleza al-Imam Nuruddin Abdullah ibn Humayd al-Salimi rahimahullah ta'ala, kwamba kila atakayeleta shahada mbili ni ndugu yetu katika Uislamu. كل من اتى بالجملتين قلنا اخواننا وبالحقوق قلنا كلا تكيلت جمله بني اكسم اشهد ان لا اله الا الله وان محمد رسول الله قلنا اخواننا هاو ني دغو زيتو وبالحقوق قمنا نحق ذاك تنمبا الا اذا ما نقضوا المقاله واعتقدوا في دينهم محالا او ضلالا. Ila yule ambaye atakayevunja hii kelima tukufu akaingia katika shirki, akaamini Allah si akaamini Mola asiyekuwa Allah, akamfuata mtume asiyekuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au akavunja yale ambayo yanajulikana katika dini kwa ulazima, akasema utume unaendelea, akasema Qur'ani si maneno ya Allah, akaikataa harfu min hurufi al-Qur'an, hapo tunamwambia kwamba udhran, samahani, tunambainishia upotevu wake. Na tukishambainishia upotevu wake, hapo tena tunakuwa sisi tumeshaondosha jukumu kwa Allah mtukufu. Ayuha al-ikhwa, tumependa unwani ya muhadhara wa leo iwe al-ibadhiyya tarikhan wa i'tiqada, uibadhi historia na itikadi yake. وقد يتساءل المتسائل اweza kujiuliza mwenye kujiuliza lima al-ibadhiya, kwa nini tuongelee ibada ikiwa sote ni waislamu na Allah mtukufu ametuita waislamu na ndugu zetu mitume waliopita kabla yetu wametuita ni waislamu, kwa nini sisi tuje tuongelee ibada? Al-hajatu ad-da'iyatu ila dhalika thalatha, haja inayopelekea kuongelea haya ni mambo matatu. Jambo la kwanza at-ta'rif, ni kuwafahamisha watu kuhusu ibada. Inawezekana kuna mtu anasikia tu anaambiwa ibada lakini hajui maana ya ibada, na usipojua maana yake anaweza kaja mtu akakupa fikra isiyokuwa sio, akakwambia hawa watu wanachinja samaki ukakubali, ukaambiwa hawa watu wanafanya kadha ukakubali, kwa sababu huwajui. Idhan at-ta'rif kwanza ni kuijulisha. Jambo la pili at-taarufu, akisha kuwa nimeijulisha na tumeijua, kutakuja kujuana baina yetu. Tukijuana tutaheshimiana, tukijuana tutapendana, tukijuana tutaishi kwa salama. Hakuna tofauti baina unapomsalimia unayemjua na usiyemjua, ipo tofauti wala hakuna? Ipo bila shaka. Unayemjua bila shaka utamuona ashun bashun, yani anafurahi, anatabasamu. Kwa nini anamjua? Na ikiwa mtu ni kawaida yake kutabasamu, basi atasema yule bwana amenisalimia kama ananijua, au sivyo? Naam. Sasa watu wakijuana wanaheshimiana, watu wakijuana wanapendana,
watu wakijuana tutajua namna gani ya kuishi pamoja na khilafu zetu tulizonazo, kwa sababu tunajuana. Na jambo la mwisho linalopelekea kuongelea haya al-i'tirafu ni kukiri kwamba hili lipo. Kuna baadhi ya watu wana fikra, anakwambia haya madhehebu ndio yanavunja Uislamu. Sasa namwambia la, hii sio fikra. Na mwingine anakwambia mimi sina madhehebu, namwambia la, kadhibu wa iftira, uongo. Kadhibu wa iftira. Kwa nini? Kwa sababu popote utakapokuwa wewe utakuwa na madhehebu. Wa ila na wewe utaanzisha ya kwako, na wewe utakuwa imamu wasiokuwa na madhehebu. Itakuwa madhehebu mpya ya wasiokuwa na madhehebu. Wa ila sote Uislamu tunaishi katika madhahi. Nini maana ya madhahi? Madhahibu ni njia za ufahamu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam akatoa amri. Allah jalla jalalu katoa amri. Allah anatuambia sisi wajinga tuwaulize nani? Wanachuoni. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. Tulivyouliza wanachuoni, wanachuoni mmoja akatazama akasema thalathatu quru, bwana hizi hedhi. Mwingine hayo wamekwenda Maibadhi, Maliki, Hanafi, Hambali, wakasema hizi hedhi. Mwingine akaja Shafi akasema la, quruba na hapa si hedhi, hapa hapa ni tahara. Madhehebu ngapi zilipatikana? Mbili. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam anatoa amri, la yusalliyanna ahadukum al-asra illa fi bani Quraidha, haditha maarufa, kisa maarufu. Wanakwenda wanafika njiani, la asiri imefika. Maana ya maneno haya, asisali la asiri mmoja wao isipokuwa katika mji wa Bani Quraidha. Wanafika njiani, la asiri imefika. Mtume kasema msisali la asiri isipokuwa wapi? Tazama, sahaba mmoja akasema, kundi la masahaba akasema la, Mtume hakusema, hakumaanisha, hakumaanisha tusisali. Yeye alisema yani maneno haya maana yake fanyeni haraka. Si zamani tukitumwa mtu anamwambia mtoto wake nenda kabla mate hajafanyaje? Hajakauka, maana yake asikauke. Ha, sio maana yake hiyo, maana yake fanya haraka, nenda wewe kurudi. Kwa hiyo wenyewe wamechukua maana hiyo. Kwamba Mtume aliposema hivi hakumaanisha tusisali. Ha, yeye kamaanisha fanyeni haraka tu. Huu ni uslubu tahrid, uslubu wa kumwambia mtu afanye haraka. Na dalili ya kwamba tusichelewesha sala wakasema inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sala bado ina nyakati maalum bwana. Wakasali jiani kabla hawajafika Bani Quraidha. Wale wengine wakasema la, hii ni amri ya Mtume. Sisi tutaitekeleza kama ilivyo, hata kama tutafika Aisha kule. Amri yao wanasema Allah mwenyewe kasema atii Allah wa atii Rasula. Tini Allah tini na Mtume. Mtume kasema hatusali. Wakaenda zao hao mpaka wakafika zao wapi? Bani Quraidha. Wakarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fasakata anhum jamia, wote akawa kimya kimya. Madhehebu ngapi sasa zimepatikana katika kuifahamu nafsu moja tu ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu tabaraka taala anhu apita siku moja, hadithi ameipokea Imam Rabi' na wengineo, na ni hadithi sahihi katika musnad yake imekuja. Akamsikia bwana mmoja anaitwa Hisham ibn al-Harith anasoma Qur'ani tofauti na anaposoma yeye. Ajaba. Umar shadid akamkabasa katika kazi zake. Akamkabasa uzuri, halafu akamchukua akampeleka mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia ya Rasulullah, huyu anasoma Qur'ani tofauti na ulivyonisomesha mimi. Shuja eh? Yaani Mtume mama anamwambia bwana huyu, anamwambia mimi umenisomesha lakini bwana huyu asoma tofauti na ulivyonisomesha mimi. Anaharibu Qur'ani. Mtume akamwambia Umar, tulia. Qara ya Hisham. Soma bwana Hisham. Bwana Hisham akaanza kusoma. Akasema hakadha unzila. Bwana wewe Umar, hivi ndivyo ilivyoshuka. Qara ya Umar. Umar akasema akashangaa, soma na wewe Umar. Umar akaanza kusoma. Alipomaliza Mtume akamwambia hakadha unzila. Hivi ndivyo ilivyoshuka. Thumma akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika Qur'ani imeshuka katika herufi saba. Kulluha shafin kafi. Hii ilmu inaitwa ilmu al-qira'at leo. Watu wanatakhasas, madaris, vyuo vikuu vinaanzishwa kwa elimu hii tu za kusoma herufi za Qur'ani. Herufi za Qur'ani. Kwamba hapa kuna herufi hii, hapa kuna kisomo hichi, hapa kuna kisomo hichi. Kuna warsi, kuna kadha. Yule anasoma wan-najmu idha hawa na mwingine anasoma wan-najmu idha hawa. Sawa?
Wahakadha, na hivyo ndivyo inavyokuwa kisomo na kisomo. Kwa hivyo madhehebu ngapi zinapatikana katika kisomo? Madhehebu mbili unaweza ukasema, madhehebu ya Hisham na madhehebu ya Umar ibn al-Khattab. Kwa atakayechukua kisomo cha Umar ibn al-Khattab ataenda nacho mpaka leo tutakuja nacho. Atakayechukua kisomo cha Hisham atakuja nacho mpaka leo tutakuja nacho. Visomo vingapi hivyo? Tukamatane mashati, si wa mwisho tupigane kwa sababu ya visomo ambavyo hawakupigana waliopita kabla yetu. Itakuwa tuna akili si yeye. Kwa hivyo tunapozungumza masala haya ni masala waqi, ni masala yapo. Sio kitu iftiradhi. Kwa mtu asije akasema, yani ikamjia au ham, eti mimi naishi bila madhehebu. Hakuna kitu hicho duniani. Kitu hicho hakuna. Ima uanzishe yako au ufuate. Na ukianzisha yako maana yake wewe ni alimu mujtahidi. Yaani ni mwanachuoni uliofikia daraja ya jitihada. Kwa maana lile unalolisema unamtilia saini Allah mtukufu kwamba hii ndio kauli ya Allah. Kwa hivyo mtu ajihadhar. Ayuha al-ikhwa al-karim, al-madhhab al-ibadhi, madhhab ya ibadhi, tukianzia na nisba tarikhan, imenasibishwa kwa mwanachuoni Abdullah ibn Ibadhi al-Tamimi. Abdullah ibn Ibadhi al-Tamimi ndio maana anaitwa Ibadhi. Yani Ibadhi maana yake wafuasi wa Abdullah ibn Ibadhi al-Tamimi, hiyo ndio maana yake. Mtu mwingine atasema, kwa nini wanasibishwa kwa mtu? Nasema hii ni kawaida. Hii ni kawaida kwa nini? Kwa sababu leo tuna madhhabi ya Shafi'i. Shafi'i nani jina lake? Muhammad ibn Idris al-Shafi'i. Leo tuna madhhabi ya Hanbali. Nani imam wake? Ahmad ibn Hanbal, Shibani kama sikosei. Madhhabi yake Hanbali baba yake. Leo tuna madhhabi ya nani? Hanafi. Nu'man ibn Thabit, Abu Hanifa. Abu Hanifa ni Hanafi. Leo tuna madhhabi ya Maliki. Tuna madhhabi ya Maliki. Malik ibn Anas al-Asbahi al-Madani. Imam Dar al-Hijra. Madhhabi yake. Leo tuna wanatokea zama hizi al-Wahhabia. Nani imam wake ambaye mjadidi katika zama zao baada ya Ibn Taymiyyah? Muhammad ibn Abdul Wahhab. Muhammad ibn al-Wahhab, ibn Abdul Wahhab. Awala wa mwisho wanajikataa kuita, lakini wa mwisho wakikubali wenye wakijiita mawahabi katika jumla ya vitabu vyao. Hata Ibn Baz kakubali, hakuna ishikalia katika kuwaita hivyo. Nzel hata la yazana albab, kawaida tu. Sawa, anayekataa kakataa yeye, lakini maimamu wake amekubali, na sisi hatumtazami yeye, tunatazama maimamu wake. Nzel kama hivi mimi leo nikikataa kuitwa ibadhi haidhuru kitu ibadhi, madam maimamu wangu mimi wamekubali, au sivyo? Wahakadha, kwa hiyo yani masala yapo, wala haina ishikalia yoyote katika masala ya madhahib, kwamba watu kuitwa kwa majina ya wale ambao walikuwa ni waasisi wake au ni waanzilishi wake. Lakini kitu ambacho tunataka kifahamike katika hadhara hii ni kwamba hawa watu kuitwa ibadhi haikuwa ni nisba dinia, haikuwa ni nisba dinia tofauti na madhahib zingine. Na ili nifahamike hili, tulianzia kidogo katika tarehe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kufariki akaja Sayyidina Abu Bakar, watu wote wamemkubali isipokuwa Shia. Tena Shia wa mwisho mwisho. Baada yake akaja Umar ibn al-Khattab, watu wote wamemkubali isipokuwa Shia wa mwisho mwisho. Baadaye akaja Sayyidina Uthman ibn Affan, miaka 6 watu wote wakamkubali isipokuwa Shia. Miaka 6 iliyofuatia masahaba wenyewe wakatofautiana. Masahaba, tunazungumza wakati huo masahaba wakatofautiana. Miaka 6 ya mwisho kwa sababu ya uzee, idara Sayyidina Uthmani ikawa imekuwa nzito kwake, ikawa inaongozwa na wale walioko chini yake. Wakaharibu katika idara, walivyoharibu watu wakagawanyika. Wako wanasema Sayyidina Uthmani aendelee na wako wanasema Sayyidina Uthmani auzuliwe. Jamaa za Sayyidina Uthmani wakakataa siuzuliwe, na yeye mwenyewe katika baadhi ya riwaya akakataa kutoka katika madaraka. Hili likapelekea rabsha hapa na pale, mpaka wakapanda baadhi ya watu ukuta wakamuua Sayyidina Uthman. Watu wakakutana mara ya pili Waislamu baada ya kuuawa Sayyidina Uthman, wakamchagua nani? Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Baada ya kuchaguliwa Sayyidina Ali ibn Abi Talib, likatokea kundi. Kundi la kwanza likiongozwa na Sayyida Aisha, Talha na Az-Zubayr, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakampiga vita Sayyidina Ali kwa itifaki kwamba Bibi Aisha amekosea na Talha amekosea na Zubair amekosea. Kwa nini? Kwa sababu Sayyiduna Ali ibn Abi Talib ndio khalifa wa Waislamu, watu wote takiwa chini ya taa yake. Kwa Waislamu wakakamatana chini ya bendera ya nani?
سيدنا علي بن أبي طالب وقابية فيت سيدة عائشة. سيدنا عمار بن ياسر alikuwa anamrembea Sayyida Aisha, yani anamtupia mishale au anamtafuta na anasema Sayyidina Amar ibn Yasir anasema wallahi inna lana'lamu annaki zawjat rasulillah fi aljanna, wallahi sisi tunajua kwamba wewe ni mke wa mtume peponi, hatuna shaka juu hilo, yani wewe kwenda peponi sisi hatuna shaka nalo, wewe mtu wa peponi sasa. Lakini Allah abtalana bik, Allah mtukufu ametupa mtihani sisi kwako wewe, tukutii wewe au tumtii Allah? Yule mtihani mwenyewe kauleta Allah mtukufu. Wakasema masia tunamtii Allah na kuasi wewe. Kwa wakampiga vita Sayyida Aisha. Na wakiwa na yakini kwamba yule mtu wapi? Wa peponi. Na wakampiga vita. Mpaka vita ilipo malizika, Sayyidina Talha akauawa na Sayyidina Zubair akauawa. Sayyida Aisha ikashushwa ngamia yake, baadaye akapelekwa Madina Muazzaza Mukarrama. Watabati ila Allah, imethibiti kwetu sisi. Al-Imam Jabir bin Zaid radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu alikwenda Madina, akaingia kwa Sayyida Aisha, akamuongelesha kuhusu masala haya, watabati ila Allah tawbatan nasuha. Imethibiti kwetu sisi kwa Sayyida Aisha alitubu. Kadhia ya kwanza ikapita. Ikaja kadhia ya pili, kadhia ya Muawiya bin Abi Sufyan. Nani Muawiya bin Abi Sufyan? Muawiya bin Abi Sufyan mkuu wa mkoa. Yaani katika lugha ya sasa tunasema mkuu wa mkoa. Mkoa mmoja unaitwa Sham. Masahaba wamemweka kule yeye ni mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa akakataa kufuata amri ya rais. Amri gani? Ali bin Abi Talib ametoa marsum. Akaandika kwamba Muawiya umehuzuniwa kutoka katika madaraka. Yaani wewe si mkuu wa mkoa tena, tunachagua mwingine badala yako. Muawiya akabisha, akakataa, akasema mimi sitoki. Hii katokea nini sasa? Mapigano baina ya Ali na Muawiya bin Abi Sufyan. Ilipotokea mapigano baina ya Ali bin Abi Sufyan, baina ya Muawiya na Ali bin Abi Sufyan na Muawiya bin Abi Sufyan, mapigano yakaenda mpaka ilipokuwa karibia na mwisho, karibu Sayyidina Ali atamshinda, ikatokea jambo ambalo walitofautiana watu wa Ali bin Abi Talib. Jambo gani? Watu wa Muawiya walichukua misahafu wakaichomeka juu ya mikuki. Halafu wakasema tuhukumiane na kitabu cha Allah. Yakatokea makundi mawili. Kundi la kwanza amma tunasi, watu wa kawaida. Na kundi la pili wanaitwa kuraa, wasomi. Kundi la watu wa kawaida wakasema tumeitwa kwenye kitabu cha Mungu tukiitikie. Wasomi wakasema na sisi tuliwapiga hawa watu kwa kitabu cha Mungu, tuwapige mpaka warudi katika toa. Makundi mawili. Kundi la watu wa kawaida wakasema tumeitwa kwenye kitabu cha Mungu, tuitikie. Kundi la pili la wasomi likasema tumewapiga hawa watu kwa kitabu cha Mungu, kwa ni lazima tuwapige mpaka warudi kukitekeleza kitabu cha Mungu chini ya utawala wa nani? Wa Ali bin Abi Talib. Na hii ndio haki, kwa sababu kama wao wana kitabu cha Mungu, basi kitabu cha Mungu inawaambia wamtii nani? Amiri, atiu Allah atiu rasula wa ulil amri minkum. Hakuna imani. Kitabu cha Mungu kinataka arudi hapa tu, hakuna kingine. Kwa hiyo kundi likagawika. Sayyidina Ali msomi alikuwa pamoja na wasomi. Lakini mushkila uliotokea kwamba mudhamul jeshi, yani jeshi kubwa lilikuwa la watu wa kawaida. Na wamemili upande huu. Kwa hiyo akaamua Sayyidina Ali awe pamoja nao. Wasomi wakamwambia Ali ibn Abi Talib, hapa umekosea. Na kawaida, sahaba kukosea, sahaba anakosea, binadamu kama binadamu wengine. Hili lisichukue hasasia. Wanakosea kama wanavyokosea wengine kawaida, tangu zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam wakikosea na Mtume anawaelekeza, na akili yani binadamu. Kwa hiyo wamekosea. Na wasomi wakamwambia Sayyidina Ali umekosea. Lakini wakaacha yaende hivyo. Hao wale wasomi wakajiweka pembeni, wakaitwa muhakima au ahlu Nahrawan. Na hawa wengine ndio wakabaki na Sayyidina Ali ambao ni jumhuri ya kawaida. Baadaye mambo yakaendelea, ikafikia mpaka Ali bin Abi Talib akatolewa katika madaraka, akauzuliwa. Kwa mujibu wa riwaya zilipokuja baina ya Amr ibn al-As na Abu Musa al-Ash'ari, wakamuzuru Sayyidina Ali bin Abi Talib kutoka katika madaraka. Kwa hiyo umma ukabaki bila nani? Bila khalifa. Wasomi walivyoona vile wakasema sasa imesimama hujja. Umma umebaki bila khalifa, sisi tutamchagua. Kwa hiyo akachaguliwa mtu wa kwanza anaitwa Abdullah ibn Wahb al-Rasidi rahimahullah ta'ala. Najaribu kufupisha ahdath sababu wakati hautoshi. Akachaguliwa Abdullah ibn Wahb al-Rasidi.
Baada ya kuchaguliwa Saidina Ali ibn Abi Talib, baada ya kuhuzuliwa, akasema la, mimi sikubali, naenda kumpigia tena Muawiya ibn Abi Talib. Muawiya ibn Abi Sufyan. Akatoka na jeshi. Alipofika njiani, baadhi ya watu wake wakamhuri, wakamwambia la, tuanze kuwapiga Harun Harawani kabla ya kuwapiga kina Muawiya ibn Abi Sufyan. Akarudi akawaua Harun Harawani ridwanullahi tabaraka wa taala anhu. Na hapa alikosea, kwa sababu hawakuwa na kosa. Hawakuwa na kosa la kuuawa. Hawakuwa na kosa la kuuawa. Wakamalizika Harun Harawani. Waliuawa zaidi ya watu 8000 ala yani ihsaiyat zaidi ya watu 8000 baina raki'in wa sajid. Na hakika amru mu'lim, jambo linaumiza sana, lakini ndivyo ilivyokuwa na tarehe na tarehe. Kwa hivyo baada ya kupigwa hawa watu wa kawaida yani wasomi wakauawa, wakabaki watu wachache kama 600 wakatawanyika katika maeneo tofauti tofauti. Ikabaki zimebaki kambi ngapi? 2, kambi ya Ali ibn Abi Talib na kambi ya nani? Ya Muawiya ibn Abi Sufyan. Na wote wawili hawa hawana sharia yoyote ya kuwa katika utawala wakati huo, kwa sababu Ali kashauzuliwa na Muawiya ibn Abi Sufyan muasi. Ali ibn Abi Talib akatoka kwenda kupigana, na walipofika njiani jeshi lote likamkimbia, akabaki peke yake. Hata katika kitabu cha Nahjul Balagha zimekuja khutub naria wanaziita, akiwalaumu sana watu wa Iraq, ya ahla al-Iraq, ya ahla al-shiqaq wal-nifaq, enyi watu wa Iraq, enyi watu wa mpasuko wa kuachana, na enyi watu wa unafiki. Akawalaumu sana. Hata katika baadhi ya riwaya zake inakuja anasema, laitani la maarifukum wala mtaarifuni, laiti nisingelikujueni wala msingenijua. Wakamwacha Saidina Ali, akarudi akiwa mahsur. Na baada ya muda mchache, kwa sababu hiyo ilikuwa ni mwaka wa 38 Hijri, 39 mwaka wa 40, Ali ibn Abi Talib akauawa na Abdurrahman ibn Muljim. Na katika baadhi ya tarajum, Abdurrahman ibn Muljim baadaye kila mmoja anampa yani, kila mmoja atamchukua Abdurrahman ibn Muljim atamweka pale anapotaka yeye. Nzeni, kwa sababu ni jambo la kisiasa. Ala kulli hal, akauawa Ali ibn Abi Talib. Baada ya kuuawa, akapewa bai'a mtoto wake abaini nani? Al-Hasan ibn Abi Talib. Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib akapatana na Muawiya ibn Abi Sufyan. Akawacha utawala aliopewa na wafuasi wa baba yake, akampa Muawiya. Katika Tabari imekuja kwamba akapewa baadhi ya pesa, katika Tabari imekuja tarehe Tabari, akapewa baadhi ya pesa na wakaahidiana muahada kwamba baada ya kufa Muawiya ibn Abi Sufyan, yeye ndio awe nani? Yeye ndiye khalifa baada ya Muawiya ibn Abi Sufyan. Akatanaza. Kwa baada ya hapa akabaki Muawiya ambaye alikuwa ni muasi, ndiyo kiongozi wa nini? Wa dola. Ambaye ni muasi ndiyo kiongozi wa dola. Fafala mafala, wakatala man katala. Akafanya aliyofanya, akamuua na muua, na miongoni mwa wale muua kwa mujibu wa taarifa na Hasan ibn Ali ibn Abi Talib. Alipewa mkewe rushwa, akaambiwa utaolewa na mtoto wangu anaitwa Yazid ibn Muawiya, mpe sumu. Akampa sumu Hasan, akauawa kwa sumu. Kwa hiyo akafa, jau hali ya hewa ikabakia iko sawa kwa ajili ya nani? Ya Muawiya ibn Abi Sufyan. Tuleleta hii tarehe. Mwana mmoja anaitwa al-Imam Jabir bin Zaid al-Uzdi. Huyu bwana ni mwanachuoni, kasoma, katoka katika mkoa, amezaliwa Oman, alafu wakahama na familia yake wakahamia Iraq, Basra. Kwa hiyo walipofika Basra akasoma kwa masahaba Anas ibn Malik, akasoma kwa masahaba Aisha binti Abi Bakar Siddiq mke wa Mtume, akasoma kwa Abdullah ibn Umar, akasoma kwa Abu Huraira, akasoma kwa watu wengi sana katika masahaba wa Mtume. Hata yeye mwenyewe anasema, nimesoma kwa masahaba 70 waliopigana vita vya Badri. Masahaba 70 waliopigana vita vya Badri, na vita na masahaba wa Badri ni masahaba bora wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kuwa ameshasoma, akajaribu kuchunguza hizi fitina zilivyokuja. Akatazama baina ya wale makundi matatu. Kundi la Muawiya ibn Abi Sufyan liko wazi katika upotevu. Wazi. Na hadithi ya Mtume iko wazi, taktuluka al-fi'atu al-baghiya, na wao ndio walomuua Ammar ibn Yasir. Kundi la pili la Ali ibn Abi Talib akaona kwamba Saidina Ali ibn Abi Talib alipoteza direction baada tu ya kukubali kujiunga na watu wa kawaida na kuachana na hukumu ya Allah ambayo ilikuwa inataka wapigwe vita wale mpaka warejee katika utawala. Na kundi la tatu ndio kundi la wale muhakima
wenye elimu waliojitenga na Ali ibn Abi Talib. Makundi mangapi haya? Matatu. Akayapima kwa mizani ya uadilifu na mizani ya haki. Mizani ya elimu kwa mizani yake, kwa mizani yake akaona Imam Jabir ibn Zayd akaona kwamba kundi lilokuwa sawa katika makundi haya ni kundi la wale qurra, wale wasomi, muhakkima ambao walijitenga na Ali ibn Abi Talib. Kwa hiyo akajiunga pamoja nao. Lakini akajiunga kwa sigha mpya. Sigha gani? Akasema yaliopita yamepita. Sisi ni Waislamu, walopigana wamepigana. Walouana wameuana. Yamepita yamepita. Sasa hivi tutengeneze kitu kipya. Yaani kitu kipya vipi? Maana yake tuangalie mustakbali. Tuangalie mbele, tusiangalie wapi? Nyuma. Kwa hivyo wakaanza kuzitengeneza afkari tena upya. Kwa nini kuzitengeneza afkari mpya? Kwa sababu baada ya kuwa Muawiya bin Abi Sufyan ametawala, tayari mambo mengi katika nchi yakaanza kufanyaje? Kubadilishwa. Batili ikaingia. Uislamu ulikuja ukafuta matabaka. La fadhla li arabiyyin ala ajamiyyin wa la fadhla li ajamiyyin ala arabiyyin illa bitaqwa. Hakuna ubora kwa Mwarabu asiyekuwa Mwarabu, wala kwa asiyekuwa Mwarabu yule Mwarabu isipokuwa kwa nani? Kwa ucha Mungu. Muawiya bin Abi Sufyan na kundi lake wakafika wakarejesha haya mambo. Wakasema la, kwanza utawala ni wa lazima uwe kwa Waarabu. Moja. Utawala wa dola ya Kiislamu lazima uwe Mwarabu. Kisha awe Quraysh. Sio kuna Mwarabu awe Quraysh. Na sio kila Quraysh, awe ametokana na kundi la Umayya. Mjukuu wa Umayya. Tofauti na hapo haikubaliki. Wakarejesha matabaka. Alivorejesha utabaka, ukarejesha ujahilia upya ukaanza upya. Ammatun nasi wanakwenda kwa mujibu wa siasa ya dola inapokwenda. Kwa hivyo katika jamii pia yakaja tena yale mambo ya utabaka. Kudharauliana. Mfahamu? Kubaguana. Kutojaliana. Ikafikia hadi mpaka watu wanaingia katika Uislamu lakini bado wanatosheleshwa kodi kama kwamba si Waislamu. Haya mambo yakawa yamekuwa ni makubwa. Imam Jabir bin Zaid akasema kitu cha kwanza inatakiwa tulinganie katika usawa wa kisiasa, usawa wa kidini. Kwamba hakuna mbora baina yetu isipokuwa nani? Mcha Mungu. Yoyote yule atakayechaguliwa na Waislamu kuwa yeye awe ni mtawala, basi yeye atakuwa ni nani? Ni mtawala. Wala ukana abdan habashian, hata kama akiwa ni mtumwa kutoka Uhabeshi. Jambo la kwanza hili. Kwa hiyo wakaanza kutengeneza siasa mpya. Katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam kulikuwa hakuna aliyoko juu ya sheria. Watu wote wako chini ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alipanda katika mimbar akasema law anna Fatima bint Muhammad sarakat laqata'tu yadaha. Lau kwamba Fatima mtoto wa Muhammad yataiba, nitalimkata mkono wake wala ubali wala sijali. Fatima mtoto wa Muhammad nani? Mtoto wake Mtume, au sivyo? Lakini katika zama za Muawiya bin Abi Sufyan yakarudi tena mambo ya kwamba kuna watu wako juu ya sheria. Wao hawahesabiwi. La hisaba lahum. Wanachukua mali za dola inavyowezekana. Anavyoweza yeye. Na anafanya anachotaka. Kama inavyohadithiwa. Na mwingine anaua anavyotaka. Kama inavyohadithiwa Yazid ibn Muawiya maarufu kwa ulevi wake. Maarufu kwa ulevi wake. Na yeye ndio alikuwa khalifa wakati wake. Kuna mwingine katika wao baada ya Umar ibn Abdul Aziz anaitwa Hisham bin Abdul Malik alipokuja katika utawala akasema mimi nitapata njia ya usawa. Wakawatafuta mashehe 40. Kila mmoja akapewa nini? Bakhshish. Pembeni. Wakaja wakala kiapo kwenye msahafu wakisema kwamba khalifa hana hesabu wala ikabu kwa Mwenyezi Mungu, afanya analotaka. Alewe, aibe, azini, afanya anachotaka. Hesabu kwa Mungu yeye maafu, wote shasamehewa. Khalifa afanye nini baada ya kuambia hivyo? Anatawasa katika maisha. Kwa hivyo mambo yakawa yamebadilishwa. Al-Imam Jabir bin Zaid akarudisha fikra. Akasema hapana, hii pia ni batil. Hii pia ni nini? Ni batil. Haikubaliki. Asante, shukrani. Haikubaliki. Irejeshwe fikra katika Qur'an. Irejeshwe fikra kwamba sote tuko sawa. Na katika mfumo huu basi ndio yakaletwa ile masala pia ambayo watu wengi leo unaweza ukamsikia baadhi ya watu
yani yushamiun au anasema vibaya mababu kwamba watu wote katika zama za watu wote ni waadilifu. La, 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 haiwezekani watu wote kwa waadilifu, haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu yani muktadhayat al-aql al-insan, jambo la kawaida wanadamu kwamba katika jamii hakukosekani watu ambao ni wakorofi na maana ya umum, lakini kuiteremsha kwa mmoja mmoja kazi. Halafu ikaja mabda ya tatu ambayo pia yakaja ya mambo ya kanharif, wakasema ya kwamba siku ya kiyama mtu wa, yani wakaleta aqida ambayo wanaita aqidatul irja. Aqidatul irja nini? Aqidatul irja, aqidatul irja man qala la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yeyote atakayesema la ilaha illa Allah ataingia zake wapi? Wa in zana wa in sara, ataki zini hata akiiba. Na wakatunga na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamtungia Mtume uongo, halafu wakampisha. Baada ya hapo ikasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakayesema la ilaha illa Allah ataingia peponi, wa in zana wa in sara. Fakala Abu Dhani, Abu Dhani akasema ya Rasulullah, wa in zana wa in sara, hata akizini na akiiba? Mtume akasema wa in zana wa in sara. Akauliza tena wa in zana wa in sara, akaenda wa in zana wa in sara. Akauliza tena wa in zana wa in sara, yani hata akizini hata akiiba? Akasema wa in zana wa in sara. Halafu akasema ala rughmi anfi Abi Dhar, hata kama Abu Dhar hutaki peponi atakwenda. Na katika baadhi ya riwaya zimekuja kwamba Abu Dhar alimuuliza Mtume, ya Rasulullah, nikawaambie watu? Mtume akamwambia la, watapata watabweteka, watakuwa watazini sana na wataiba sana na watafanya maasi, wa kujua wataingia wapi peponi. Ya lillah, Mtume anaficha wahi, hadithun yani makdhub. Mtume sallallahu alaihi wasallam katukiwa yote hii. Kwa nini? Kwa ajili tu kwamba tayari kuna watu walikuwa wameshazama katika maasi. Namna gani tuwapendezeshe haya maasi yao? Tuwatungie nini hadithi? Wanatungiwa, lakini ukija katika Qur'ani huyakuti haya. Katika Qur'ani unakuta Allah mtukufu anasema atakayemua Muislamu fajazaohu jahannam, malipo yake ni wapi? Motoni. Moja khalidan fiha, na ataishi wapi? Milele. Na katika hiyo aya moja, waghadhibu Allahu wa la'ana, Allah mtukufu amemkasirikia na amemlaani. Katika aya imekuja mayasi na rasula fa inna lahu nara jahannam khalidan fiha, atakayemuasi Allah mtukufu na mtume wake motoni, motoni milele. Alafu anakuja mtu anakuambia la, ataingizwa akoshokosho kidogo achomolewe. Min aina, wapi umetoa? Mushkila wake alianzia hapa. Al-Imam Jabir bin Zaid alipokuja akasema la, hii ni khatir katika aqida ya Kiislamu, ni khatir itolewe. Kwa sababu gani? Inapingana na Qur'an. Imam Jabir akaanza kulingania tena upya kwamba jamani, haya mambo hayapo katika dini, yameongezwa. Atakazama hizi za kina za Bani Umayya, ni zama ambazo walikuja Wakristo, sababu Damascus ambayo ndio alikuwa makao makuu ya Umayyad ya Bani Umayya ulikuwa ni mji uko chini ya Waroma. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu zilizoathirika na nini? Na Ukristo na Uyahudi. Ni sehemu zilizokuwa zimeathirika na Ukristo na Uyahudi. Kwa hiyo zikaletwa pia itikadi za Kikristo na Kiyahudi, zikaingizwa katika Uislamu kwa namna moja au nyingine, kwa kujua au bila kujua. Na bahati mbaya miongoni mwao walikuwa wapo ambao watu karibu na wakubwa wa dola, huwezi kuwakamata, huwezi kuwashika. Hata inasemwa yani leo, yani tuchukue mfano tu, ukitazama kule Filastini, najua Filastini Filastini kuna msikiti wa Aqsa na kuna al-Qubratu as-Safra. Kuna msikiti wa Aqsa, halafu kuna lile ambalo linachorwa kwenye vitabu sana, ni kubwa na rangi kama ya manjano jano vile dhahabu, au sivyo? Watu wengi katika Waislamu wanafikiri ni msikiti wa Aqsa ni upi? Lile kubwa la rangi ya manjano. Ile sio msikiti wa Aqsa ule. Ule sio msikiti wa Aqsa. Lile kubwa la rangi ya manjano limetengenezwa katika jiwe. Nini kisa cha kutengenezwa kwake? Kisa cha kutengenezwa kwake lile kubwa la manjano katika yani zama hizo Naam. Kwamba wanaitakidi wasiokuwa baadhi yani Mayahudi wanaitakidi kwamba Mwenyezi Mungu alipigana na Yakub. Katika vitabu vyao imekuja kwamba Mwenyezi Mungu alipigana na nani? Na Yakub, ambao ndio wanamuita Israeli. Alipigana naye
mpaka ilipokuwa imekaribia alfajiri bado anashindana naye mieleka. Unajua mieleka mitupano kwa nguvu. Ilipokuwa imekaribia alfajiri, Israeli akawa amemkamata Mwenyezi Mungu katika paja, akamkamata namna hiyo kumwashiria. Mungu akamwambia Israeli, Yakobo, hebu niache alfajiri tena hiyo. Akamwambia sikuachii mpaka unibariki. Akamwambia vizuri, kuanzia leo nakubariki. Na kuanzia leo utaitwa Israeli. Yaani mja wa Mwenyezi Mungu uliobarikiwa. Hapo akamwachia. Sasa wenyewe wanaitakidi kwamba alipokuwa, maana wenyewe Wayahudi wanaitakidi kwamba na Wakristo wanaitakidi kwamba Mungu yuko wapi? Yuko juu. Walilazimisha sheria na hii itikadi pia imeingizwa katika baadhi ya watu. Wanaitakidi kwamba Mwenyezi Mungu yuko juu. Kadhibun. Sawa, itikadi ya Firauni. Imekuja wakoba alipokuwa sasa akipaa, wenyewe wanavyoamini akipaa sasa kwenda zake mbinguni, ambao wanaamini anapokaa, basi sehemu alokanyaga ilikuwa ni kwenye lile jiwe pale sahara, ndio alipoondokea pale ndio akapaa. Kwa ile kwao ni sehemu takatifu sana. Baba, sasa yule khalifa wa Kibani Umayya alipokuwa anataka kuitengeneza kuifanyia tarmimu ile Baitul Maqdis, yule Yahudi akamwashiria kwamba akajenge katika lile eneo, kwa maana itikadi yake ni sehemu tukufu sana. Wahakadha. Kwa hivyo utaona kwamba yako mengi. Pia aqidatul jabri, aqidatul jabri itikadi ya kuamini kwamba nahnu musayyarun, sisi tunapelekwa. Yaani kuna baadhi ya watu wanaitakidi kwamba nini? Yaani ukimwambia mtu kwa nini usali, kwambia sijajaliwa. Wapo baadhi ya watu wanasema hivyo eh? Kwa nini usali sijajaliwa? Kwa nini unazidi? Ah, ndo kadari. Hakuna mambo ya kadari hapo. Sasa hii ni aqida inaitwa aqidatul jabri. Yaani mtu anaitakidi ya kwamba ninachofanya mimi nimepangiwa na Mungu nifanye. La la la, Mwenyezi Mungu hajakupangia kitu ufanye wewe. Ah, Mwenyezi Mungu kaumba. Kaumba heri, kaumba na shari. Halafu akupa uhuru wewe uchague unachotaka. Ukichagua heri fanaka ni yako, na ukichagua shari anaita juu yako. Au sivyo? Eh, kadari maana yake Mungu kakuumbia hivi, kakuumbia hivi. Kuchagua ni kuchagua kwako wewe mwenyewe. Ilahi ni kazi ya Mwenyezi Mungu kuumba, na kazi ya kuchagua ni ya kwako. Lakini Banu Umayya wakaja na itikadi ya kwamba la, masala haya hayapo katika kuchagua kwetu. Masala haya yapo katika nini? Kwamba nyinyi mnalazimishwa, ni lazima iwe kwamba Mwenyezi Mungu alivyokupangia hivi, wewe utafanya hivyo hata ufanye vipi. Na hiyo wenyewe wameitengeneza katika mlengo lao, hata ilikuwa katika masala gani? Lengo lao ilikuwa katika masala ya utawala. Masala ya utawala. Kwamba sisi ndio watawala. Nani katuchagua? Mwenyezi Mungu. Na nyinyi ni watawaliwa. Nani kakushika kufanyeni mwe watawaliwa? Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wewe ukija juu ukasema mimi napinga utawala, na kuuliza unapinga kadari ya Mungu eh? Yaani unataka kushindana na Mungu eh? Wewe ukishamba unashindana na Mungu unafanya nini? Unarudi mwenyewe chini unakaa kitako. Nasema shindana na Mungu mimi nitamweza wapi? Unakaa kitako. Walilasaf shadid, baada ya hapo zikaletwa hadithi eh kwamba haifai kumtoa mtawala madarakani, hata akikupiga, hata akifanya hivi, hata akikudhulumu mali yako, hata akifanya nini. Na baadhi ya watu wanayesema haya eh, baadhi ya watu wanayesema haya. Hii inaitwa aqidatul jabri. Aqidatul jabri wenyewe wamechukua kwa sababu yani ya utawala wao kuwa hivyo. Al-Imam Jabir bin Zaid al-Uzdi rahimahullah ta'ala alipokuwa amekuja, yani alipotazama akaona hii pia ni jambo ambalo linakwenda kinyume na manhaji. Kwa hiyo akarudisha tena kwamba ni lazima watu waelekezwe katika vile Qur'ani inavyosema. Mshikilia uliokuwa umebaki mwenye kuleta hizi afkar ambazo zinapingana na misingi ya kisiasa ya dola, anapigwa vita au anakaribishwa? Anapigwa vita. Imam Jabir bin Zaid mgeni katika mji wa Iraq. Katoka zake kwao. Haina pahala pa kushika. Kwa hiyo ikawa ni lazima apate mtu atakayekuwa ni sanad, ni mtetezi. Kwa hiyo katika moja ya pitapita akamchagua, katika moja ya pitapita akapata miongoni mwa wanafunzi, mwanafunzi ambaye anaitwa Abdullah ibn Ibadh al-Tamimi. Katika wanafunzi wa Imam Jabir bin Zaid yupo mwanafunzi anaitwa Abdullah ibn Ibadh al-Tamimi, mwanafunzi. Imam Jabir huyu Abdullah ibn Ibadh al-Tamimi, kabila yake at-Tamimi pale Iraq ni kabila kubwa. Mkubwa wao wa Tamimi hawa
akichomua panga yake tu kwenda kupigana, watu 1000 nyuma wanamfuata, wala hawamuulizi kwa nini unapigana. Kaenda kupigana, basi sote tunapigana, tutamuuliza tukishamaliza kupigana. Kwa hiyo dola ilikuwa inaogopa kabila la nani? La Tamimi. Kwa hiyo hii ilimfanya Abdallah ibn Ibadh Tamimi awe na fursa yeye ya kufanyaje, ya kuelezea hii misingi. Kwa hiyo ikawa anapigishana kelele na dola, yeye ndio akawa yuko mbele. Kwa anakuja huku chini anasoma kwa nani? Anasoma kwa nani? Kwa Jabir bin Zain. Akisha soma anakuja zake huku, sasa anapigishana kelele na dola, bwana hii batil, rudud. Kwa ikawa maarufu kwa watu kwamba nani mwenye hizi afkari ni nani? Abdallah bin Ibadh. Kiuhakika si yeye, kiuhakika fikra hizo anazitoa kwa nani? Kwa Jabir bin Zaid al-Mustani. Sasa dola ikawa wale wote wanaofuata, wale wote wanaofuata fikra kama hii, ndio ikawa wanaitwa maibadhi. Wakawa wanaitwa maibadhi, wanaitwa maibadhi, yani watu wenye kumfuata ibadhi, wenye kumfuata ibadhi. Lakini kiuhakika imamu wa madhhabi ya ibadhi kiuhalisia ni al-Imam Jabir bin Zaid al-Uzdi. Abdullah ibn Ibadh ni mwanafunzi kama walivyo wanafunzi wengine wa al-Imam Jabir bin Zaid al-Uzdi. Wazi hii masala? Kwa hiyo nafikiri haya masala yako wazi. Nitakueleza wazi sababu watu wengine wanafanya lapsi, wanashindwa kuweka kufahamu alaka baina ya Jabir bin Zaid na Abdullah ibn Ibadh. Kwa hiyo kutokana na hivi, Imam Salimi rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Kashful Haqiqa liman jahila tarikh anabainisha haya. Hasa nahnu anasema famal ibadhiyuna illa alama li khulafa'i al-haqq minna fa'lama wa nahnu fi al-asli wa fi al-furu'i ala tariq as-salaf ar-rafi'. Kwamba maibadhi tangu mwanzo wao hawafati isipokuwa tariki ya bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na tariki ya masahaba wema waliotutangulia. Na pia katika mabega yanasema ya kwamba inna al-mukhalifina qad sammuna bidhaka ghayra annana radina, kwamba wale sio yani dola ndio ambao iliwaita hawa watu kwamba ni nani maibadi, lakini sio na sisi tukaona kwamba ibadi ni mmoja wa watu wetu tukaridhia kuitwa hivyo. Wa illa kiuhakika basi maibadi katika ile kwamba kila atupate kutambuana wao walikuwa wakijiita muslimun. Katika vitabu, ukisoma vitabu vya zamani kabla ya karne ya 3, vitabu vya Abu Ubaida, vitabu vya nani, vya wanachuoni wetu, vitabu vingi utakuta wameandika al-muslimun, waqala al-muslimun, yani wakimaanisha maibadi, waqala al-muslimun, walikuwa hawakubali jina isipokuwa la muslimun, yani waislam, kwa ajili ya kuchunga umoja wa umma, kwamba watu wote tubaki na lile jina ambalo tuliletewa na nani, na bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ala kulli hal, hii ni nubdha yasira kuhusu madrasa ya al-Ibadhiyya, kuhusu kuanza kwake. Kuanza kwake kulikuwa kunatokana na inhiraf, kupotoka kwa kiitikadi, kupotoka kisiasa, kupotoka katika baadhi ya masala ya kifiki, ambako kulikuwa kunasimamiwa na dola ya nani? Ya Banu Umayya. Kwa hiyo ikaja haraka kwa ajili ya kuondosha, na kwa ajili hii ikawa maibadhi na dola ya Banu Umayya daiman wapo katika nini? Siraa. Popote siraa, kugongana. Na kwa ajili hii ndiyo ikawa ni miongoni mwa sababu zilizopelekea madhhabi ya ibadhi kuwa haina watu wengi, kwa sababu popote ilipokuwa wakikamatana, basi ima wauawe au wakimbie, ima wauawe au wajifiche au wakimbie. Kwa hivyo hii ikapelekea kwamba wao wakawa ni watu ni wachache sana, na hata ukitazama katika nisba ya kilimwengu ya madhahib za Kiislamu, basi nafikiri maibadhi ndio wachache wao. Wa kwanza wao Ahlusunna Waljamaa, na katika Ahlusunna wa kwanza wao ni Mahanafi. Kitoka Mahanafi kuna Maliki, kimaliza Maliki utakwenda Shafi au Shafi au Maliki, kisha Hambali. Hambali ni wachache hapo katika Saudia tu pia, na wao na wameenea sana sasa hivi kwa nguvu ya Saudia kuenezaeneza na kuwaleta hawa watoto wao walioenea kila pahala wakufurisha watu. Na Mashafi tangu zamani maarufu, wala hawana taabu, mashaallah alaihim. Na alaka ni nzuri baina ya maibadhi na Mashafi, wa ulama wa kibadhi wamesoma kwa Mashafi na maulama wa kishafi wamesoma kwa maibadhi, na kila mmoja amekinaika na mwenzie, wala hakuna ishikali, ni masala ya kutambuana. Na tunao mifano mingi, lakini leo sina majali ya kupigisha mifano. Tangu zamani mpaka leo, sawa, tangu zama za Imam Shafi mwenyewe mpaka leo, sawa. Na ukifuata tarehe za kuanza, basi utaona madhhabi ya ibadhi ni aqdam, iliyotangulia zaidi, kwa sababu imamu wa kiibadhi Jabir bin Zaid amekufa mwaka 93 hijri. Wakati anakufa imamu wa kiibadhi mwaka 93 hijri, ndio imamu wa kwanza Jabir bin Zaid,
kumwachilia Abdullah ibn Tamimi ambaye amekufa kabla ya Jabir ibn Zaid. Jabir ibn Zaid amekufa mwaka 93 Hijri, basi imamu wa kwanza wa Kishia, Imam Zaid, sawa, ibn Ali alikuwa na miaka 17. Imamu wa kwanza wa Shia Jaafaria, maana Shia makundi mawili, Zaidia na Jaafaria. Imamu wa kwanza wa Kishia Jaafaria alikuwa na miaka 16. Alikuwa na miaka 13. Nzee. Imamu wa kwanza wa madhehebu ya Hanafi, Imamu Hanafi, yani madhehebu kubwa ya Kisuni, alikuwa na miaka 13. Yani bado yuko katika madrasa anasoma. Sawa? Imamu wa kwanza Imam Malik ibn Anas alikuwa hajazaliwa. Imam Malik amezaliwa mwaka 96. Nze. Na ikiwa Imam Malik hajazaliwa, manake Imam Shafi hajazaliwa na Imam Ahmed bin Hanbali hajazaliwa. Kwa sababu Shafi kasoma kwa Maliki na Hanbali kasoma kwa Shafi. Imamu wa pili wa madhhabi ya Ibadhi, Abu Ubaida Muslim ibn Abi Karim At-Tamimi rahimahullahu ta'ala, mtumwa. Mwafrika. Sawa? Mtumwa kipofu. Sawa? Na kutokana na yeye ndio imeenea madhhabi ya Ibadhi katika sehemu nyingi. Imamu wa tatu Rabi' ibn Habib. Na madhhabi ya Ibadhi wao ni wa mwanzo kuandika kitabu cha hadithi kabla ya madhhabi zingine zote. Al-Imamu Rabi' ibn Habib ambaye amekufa mwaka 175 au mwaka 185 hapa, baina 175 na 185 ameandika kitabu cha hadithi zinazofikia 1000 na kidogo. Al-Musnad Imamu Rabi' Jabir bin Sahih. Hadithun, watu watatu kumfikia bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya Bukhari hata hajazaliwa, kabla ya Muslim hajazaliwa, kabla ya nani hajazaliwa. Yaani ukisema haya maana yake nini? Maana yake ni kwamba ni masala kwamba kadimu watu walikuwepo tangu zamani na haraka ilikuwepo. Ala kulli hal, hii ni janib tarihi, ni janib tarihi kwa ufupi, yani kwa ufupi kwamba madhhab ya Ibadhi ni madhhab ambayo imesimama katika kitabu na sunna na ijmaa ya masahaba, na imesimama katika zama ambazo watu wote wanaiona, masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wapo na hakuna aliyefanya inkari. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni masala ya nini? Ya ijtihad. Ni masala ya ijtihad. Na kwa ajili hiyo basi, anapokuja mtu katika zama zetu hizi halafu yake ametoa fatwa, mfano wake anasema anawakufurisha Maibadhi, kwamba Maibadhi ni makafiri, kwa hakika ni mtu wa kumhurumia. Kwa sababu yeye ni nani? Ikiwa Imam Jabir bin Zaid imamu wa madhhabi ya Ibadhi, masahaba wanamwambia ni thika, wanamwambia ni muftian, wanamwambia ni mtu mwenye kufuatwa, basi nini huyu wa mwisho anayekuja kusema? Ikiwa yani wahadithina hawa wahadithina wakubwa waliopokea hadithi wote wanapokea hadithi kutoka Imam Jabir bin Zaid al-Uzdi rahimahullah, Muslim kapokea, nani huyu, Bukhari kapokea, wote wamepokea kwa Jabir bin Zaid wote. Basi anakuja mtu alipo anasema leo tuko kwa Maibadhi ni makafiri, na ukimtazama nini anachokufurisha? Wala si mambo sawa makubwa, ni mambo ambayo lau angetazama yeye mwenyewe kwa nafsi yake, basi angelikuta ya kwamba haya mambo yana khilafu katika madhehebu zote. Inawezekana hata katika madhehebu moja ndani yake ukakuta nini? Khilafu. Ala kulli hal, hii ni lamha tarikhia, ni lamha ya kitarikhi ya historia ambayo tumetaka kuelezea kuhusu nisba na kuanza kwa madhehebu ya Ibadhi. Kwa ajili hii basi, ukitaka kuanzia kuweka mlolongo wa salafu salih wa madhhab ya Ibadhi, unaweza ukaiweka kwa mpango huu kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha masahaba watukufu ambao wanatamathal, Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, zain, baada ya hapo wao wanachukua Abdullah ibn Wahab ar-Rasibi ambaye ni kiongozi wa muhakima, baada ya hapo wanakuja kwa Imam Jabir bin Zaid al-Usdi, Abdullah ibn Ibadhi Tamimi, Abu Ubaida Muslim ibn Abi Karim Tamimi rahimahullah, anakuja Imam Rabi' ibn Habib al-Farahidi, kisha wanatasalsal, wanakuja wale kwenda mashariki, wanakuja wale kwenda magharibi, wahaka. Kwa hiyo ndio tasalsul, na wenyewe wanaita tasalsul, wanaita nasabuddin. Maibadhi wanakitu wanachoita nasabuddin, yani hii watu wapate kufahamu. Wakati mwingine kuna baadhi ya masaili yanakuja watu kutokana na kutokufahamiana. Mfano, anakuja mtu anamuuliza Maibadhi, kwa nini wewe unaachia mikono katika sala? Yani mfano, anamwambia nipe hadithi, nipe hadithi ya Mtume anasema acheni mikono katika sala. Mimi namwambia hakuna hadithi. Mfano, mimi namwambia hakuna hadithi. Mfano, sio kwamba hakuna, mimi nasema bora hakuna. Lakini lazima ujue kwamba uslubu wa kupokea sala katika madhhabi ya Ibadhi na uslubu wa kupokea sala katika madhhabi zingine ni uslubu mbili tofauti. Uslubu wa madhhabi ya Ibadhi katika kupokea mambo ya sala na ibada ni uslubu unaotegemea amal.
sio riwaya, ni uslubu unaotegemea amal, yani nini kilichokuwa kinafanywa. Yani wanasema maidadi, hivi tulivyopokea sala yetu, hivi ndivyo ilivyopokewa karne iliyopita na karne, yani hivi ndivyo tulivyowaona wakarne waliopita wakisali hivi, na hivi ndivyo tulivyowaona wakarne waliopita wakisali hivi, na hivi ndivyo tulivyowaona wakarne, mpaka ile karne inakwenda karne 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 mpaka kumfikia nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wao hii wanaita nasabuddin, wanaita nasabuddin, na wanayo wameiandika, yani imeandikwa, sio kwamba ni kitu khayali kwamba watu wamezusha. Mtu mwingine anamwambia labda hii ni wamezusha maibazi wa zama hizi, ah, ni kitu kipo. Al-Imam Abdullah ibn Maddad wa karne ya ngapi, ya 10 ya 5 sio 11, ameandika yeye kuileta ile mpaka kufika kwa Arabi ibn Habib. Ah, ukija hapa nafikiri mkuja nacho kitabu, sijaja nacho hapa, kipo kitabu nasabuddin, wamezikusanya hizi kwa riwaya zote tatu. Kuna watu wa Algeria, kuna watu wa huko. Kuna baadhi ya watu pia kwa kutokufahamu, sasa anaweza akakuta idadi akaambiwa la wewe khata. Kwa nini anasema hadithi ya mtume hii hapa imekuja? La. Masala hayako hivyo. Maskini yeye hafahamu, na huyu aliyekuja kumwambia hafahamu, basi wanakutana wasofahamu wote wawili, vipofu wanaongozana, wote wanakwenda kutumbukia huko, wanakwenda kutumbukia. Na uslubu huu wa kuchukua sala kwa vitendo sio uslubu wa mtafaradi nao ibadhi peke yao. La. Hata katika madhhabi ya sunna, madhhabi ya Imam Maliki ibn Anas, ni madhhabu inayochukua uslubu kama unachukua madhhabi ya ibadhi. Yani hii inaiweka ili mtu asiseme la, nadhani inawezekana ni wao peke yao, unafahamu? Ha, hata katika madhhabi za sunna wal jamaa, katika madhhabi za sunna wal jamaa, al-Imam Malik ibn Anas anacho kitabu cha hadithi kinaitwa Muwatta. Kwenye kitabu chake cha Muwatta amepokea yeye hadithi inayosema kwamba mtume alifunga mikono hivi. Wazi masala? Lakini wanashangaa wanafunzi wa Maliki kwamba Maliki alikuwa hafungi mikono. Katika riwaya ya Al-Qasim kwamba Maliki alikuwa hafungi mikono. Akaulizwa, kwa nini Maliki hafungi mikono na wewe umepokea kwamba mtume alikuwa akifunga mikono? Akasema ni kweli nimepokea, lakini mimi nimeona, nimewakuta watu wa Madina hawafungi mikono. Na watu wa Madina wamepokea sala yao kwa vitendo kutoka kwa nani? Kwa baba zao ambao ni masahaba. Na masahaba wamepokea sala zao kwa vitendo kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nimewakuta wafungi mikono. Yaani niache kitu ambacho ninakiona kwa riwaya na yuletwa na mtu. Masala waziha. Kwa hivyo Malik ibn Anas alikuwa afungi mikono, anaachia mikono, lakini riwaya kaiweka. Baadaye Malik ibn Anas akamfundisha Shafi'i, Imam Muhammad ibn Idris Shafi'i, Imam Jalil. Imam Malik, Imam Shafi'i, yeye akachukua njia ya pili. Ndio ile inaitwa madhhab. Njia ya? Sio masuala ya kukosoana. Ah, yeye amechukua njia ya pili, au sivyo? Njia gani? Akasema bwana, mimi riwaya yangu ikithibiti naichukua. Imekhalifu matendo, iko khalifu. Lakini hakumwambia mwalimu wake Malik umekosea, eh? Ah! Ile ni njia aliyoiona nani? Malik. Na mimi bwana ni mwanafunzi wake, lakini ni hii njia ninayoiona mimi. Wala Malik hajamwambia Shafi umekosea. Ah. Na Shafi alienda kwa Malik, amehifadhi Muwatta yote hapa. Malik anamwambia soma, akaisoma, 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 akaisoma. Shafi akaja akaamua ya tabiq. Hadithi aliyopokea Malik akaja akaitabiq nani? Shafi'i. Mwalimu wake mwenyewe hakuitabiq. Kakosea Shafi. Njia yake faqihi, au sivyo? Njia yake sawa, njia yake faqihi, insan mujtahid, kafikia daraja ya elimu ya hali ya juu sana, au sivyo? Eh, kaona hii ndio njia sahihi, njia yake kapita hivyo. Lakini na yeye ana haki ya kumkosoa mwalimu wake Malik kwamba umeacha kufanyia kazi riwaya. Angalia leo mtaalimina, sisi mtaalimina, maana tusiseme sisi mtaalimina, tukishasoma akishaipata riwaya yake tu anakuja kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na cha kwanza kwa mume khalifu sunna, tuamini wewe, tuamini wewe ya rajal, punguza hapa kidogo, punguza mkar. Masala masala fiqh, masala fiqh, masala ilm, usichukue jazba yako. Masala ambayo ni dini, yani dini maana yake hayakubali mizozano, na yako masala ambayo yanakubali rai na rai nyingine.
Kwa hivyo madhhabu ya Ibadhi wenyewe sala yao wamechukua na, na hili mimi nalipenda niseme, na maibadhi na wenyewe wafahamu mushkila tulionao kwamba hata maibadhi hawajifahamu. Mushkila tulionao kwamba hata maibadhi hawajifahamu. Kwa hiyo anakuja anasongwa tu. Si ajabu leo ukamkuta mtu alikuwa ananyosha mikono, kesho ukamkuta kesho mikono mpaka katika mashingo. Si ajabu leo alikuwa Muislamu, kesho akaja akawakufurisha hata ndugu zake. Kwa sababu gani? Khilafu ndogo ndogo ambazo zimetokea katika zama. Ala kulli hal, hii ni lamha katika mambo ya tarehe, ni lamha katika mambo ya tarehe. Ama tukija katika masuala ya itikadi, wa ikhwa na karim, naam, ha, Allahu akbar, ha, baad walau tuongeze kidogo, lahu dakika 10 tuongelee kidogo mambo ya itikadi kidogo. Hiyo tarehe yenyewe tumeifanyia ihtizali. Inshallah, inshallah. Adhan. Na utoke hadi. Tafadhali. Ayo leo kwa karim, katika mambo ambayo baadhi ya watu wanazileta kwamba inawezekana baadhi ya fikra kwamba khilafu, baadhi ya wengine wanasema kwamba kuna kupinda katika itikadi. Lakini tukitazama kiuhalisia tunaona kwamba itikadi iliyokuwa sahihi ni ile iliyojengwa katika Qur'ani na Sunna ya Bwana Mtume Muhammad. Na maibadhi katika hili manhaji yao wanasema nakhudhu alhaqa mata narahu. Haya maneno sio kwangu mimi, maneno ya Imam Salim rahimahullah. Sawa? Na neno la Imam Salim linakubaliwa na maibadhi wote. Kuna naye mkhalifu Imam Salim. Na si neno lake peke yake. Ni neno la waliomtangulia kabla yake. Sawa? Karne ya kwanza, kabla hata ya hawajazaliwa wakorofi waliokuja sasa. Imam Abu Hamza Mukhtar ibn Auf Ash-Shari akiwa katika mji wa Madina aliyasema maneno kama haya, annasu minna wa nahnu minhum, akasema watu ni katika sisi na sisi ni katika wao, illa thalatha, isipokuwa watu watatu. Sawa, mushrikun billah abidun wathan, mtu mwenye kumshirikisha Allah mtukufu. Sawa, au mwenye kuabudia masanamu, au imamu jair, au imamu muovu, yani kiongozi muovu. Hao ndio ambao hatukubaliani nao maibadi mzee. Lakini Waislamu wengine wote waliobaki sisi hatuna ishikali, maibadi hawana ishikali na Muislamu mwingine yoyote. Sawa, na kwa ajili hiyo maibadi huwakuti kazi yao, wamekaa wakamsema yule, wakamsema huyu, wakamsema huyu. Sio katika manhaji ya maibadi, sio katika manhaji ya maibadi. Sawa, wanamsikiliza na manhaji yao, na akhudhul haqa matana rahu, tunaichukua haki popote tunapoiona.
ناخذ الحق متى نراه لو كان مبغض لنا أتاه. حتى كما mtu tunayemchukia ndo alioileta. والباطل المردود عندنا نباطل نرجيشوا ولو أتى به الخلل الذي له اصطفاه. حتى كما italetwa na mtu ambaye tunampenda. الإمام الخراسيني katika moja akwali zake anasema ناخذ الحق ممن جاء به ولو كان بغيضا. Tunachukua haki kutoka kwa yeyote atakayekuja naye hata kama ni mchukivu kwetu sisi. Wanaruddu al-batil ala man jaa bihi walau kana habiba, na tunairejesha batili kutoka kwa aliyekuja nayo hata kama ni mpenzi kwetu sisi. Na katika maneno ya Imam Nuruddin Salim rahimahullah ta'ala anasema nara na'rifu ar-rijala bil haqqi wa la na'rifu al-haqqa bil rijal. Sisi tunawajua watu, tunawajua watu kwa kuitazama haki, wala hatuiji haki kwa kuitazama watu. Yani sio kwa sababu kasema fulani basi neno lake ndo sawa tu, ha, si kwanza inatazamo haki. Huyu fulani akiwafikiana nayo tunamwambia okay, akiwafikiana nayo hata awe mkubwa namna gani tunamwambia la samahata, kwa hili tusame. Na mifano katika hii ipo, sawa ikiwa ni kwa walio nje ya maibadi au kwa walio ndani ya maibadi, kwa sababu inawezekana hata maibadi wenyewe mtu mmoja akaja akaleta fatwa tofauti. Ndio ayako masail, na mtu mwenye kusoma leo vitabu samahatu Sheikh Ahmed bin Hamad al-Khalili anaweza kaona na vitabu vya waliopita kabla, unamwona Imam Abu Ubaida Muslim bin Abi Karim at-Tamimi anamkhalifu Jabir bin Zaid, bali Jabir bin Zaid unamkuta anamkhalifu Ibn Abbas. Ibn Abbas nani? Sahaba. Jabir bin Zaid mwanafunzi wake, Jabir anamkhalifu Ibn Abbas, anasema hadha ra'y Ibn Abbas, hii ni ra'y ya nani? Ya Ibn Abbas. Walau kana kadha, na kama mimi ningelitakiwa nitoe ra'y basi ra'y yangu ingekuwa hii. Anaisema kwa ihtiramu na heshima ya mwalimu wake. Al-Imam Abu Ubaida ibn Muslim al-Karim anamkhalifu Jabir ibn Zaid masail, na unamkuta al-Imam Abdul Aziz ibn Abdul Aziz Abdullah ibn Abdul Aziz al-Misri anamkhalifu Abu Ubaida, anawakubalia watu wengine, hata anauliza wewe unamkhalifu Abu Ubaida, anasema naam namkhalifu Abu Ubaida. Hii ndio haki, na hii naona kidogo Abu Ubaida kaenda pogwa hadi, yani masala kawaida tu. Al-muhimu, kwa hivyo madhhabu ya ibadhi haijajengeka kama watu wanavyotasawari kwamba kauli ya fulani ndio imesimama. Ah, wao haithuma qalahu alquran, ni kama ilivyosema Quran, la ma qala lana fulani, sio kama alivyosema nani fulani. Al-Imam Jahid bin Khamis al-Kharusi anasema la tanzur ila man qala wanzur ila ma qala, usimtazame nani kasema, tazama alichosema. Na kwa ajili hii basi ndio wakuti maibadi wanasema mashia yote ni makafiri. Ah, sio katika manhaji. Na mashia wana yako mambo wamekwenda kupoga, wasema maarufu tikan kusema kwamba masahaba na kadha mfahamu, maarufu masaili ya wanayo wenyewe mfahamu, lakini maibadi hawasemi kwamba wote. Ah, ukisema mashia nakwambia nani alosema fulani, tayib niletee hicho kilichosema, hicho kilichosema ni baba, kwa atakajilazimisha nacho atakuwa amejilazimisha nini. Wala wasemi fulani na fulani kwa majina yao, hasha, lakini kwa afkari zao. Sisi yani kwa mujibu wa vile inavyokuja afkar, sio kwa mujibu wa nani kasema. Na hii tofauti, nafahamu mara moja nilikuwa katika munakasha na mmoja wa watu akaniletea kauli Abdullah ibn Mubarak tabi'iyun jalil, akaniambia qala Abdullah ibn Mubarak, nikamwambia arasulun, ni mtume kwa zangu Omani siku hizo katika mmoja wa wanafunzi asiyokuwa Omani. Nje kaje atusana sana naye. Kanaambia qala Abdullah ibn al-Mubarak, nikamwambia rasulun hu, ni mtume. Akaambia tabi'iyun jalil, nikamwambia idhan qawluhu yuqadhu wa yurad, kauli yake inachukuliwa na ina arejeshwa mwenyewe. Binadamu sio mtume huyo wala sio Qur'ani. Akaniambia tara ya khabisi hadi tasbiqu qawli, mkono wangu unatangulia ulimi wangu, nitakutia ngumi. Sisi sio manhaji yetu hiyo. Mambo ya kutiana ngumi hizi ni rai. Rai sio ngumi. Au sio? Sio pia na magumi. Magumi ndio kitu gani? Nze. Kwa hivyo maibadhi wanazichukua zile itikadi zao, wao wanaziweka katika Qur'ani. Na hili ndio tunawalingania watu wote, kwamba usalama wa itikadi irejeshwe katika Qur'ani. Na watu wajihadhari na riwaya. Riwaya ukiletewa itikadi za riwaya ni mushkila. Kwa nini? Kwa sababu riwaya za hadithi hazijahifadhiwa. Wanakuja watu wanaongeza. Wanakuja watu wanatunga. Mmoja katika wao amekufa,
mmoja katika wao amekufa, anakiri anasema nimeweka hadithi 300 kuelezea fadhila za Qur'ani. Mmoja katika wao anakufa anasema nimetunga hadithi sijui laki ngapi zinazote ni mtandao ni baina ya muslimina. Kwani vigumu mtu kuandika an fulani? Si vigumu. Lakini walivyokuja katika Qur'ani wakakuta kwenye Qur'ani la yatihi al-batil min baini yadaihi wala min khalfi. Kwa hivyo maibadhi unapokuja na itikadi, cha kwanza kabisa inahudhurishwa katika Qur'ani. Hal wafaqa al-Qur'an? Je, imekubaliana na Qur'ani? Ikiwa imekubaliana na Qur'ani fa ahlan wa sahlan. Ikiwa imepingana na Qur'ani, hatayo ameipokea Rabi bin Habibi. Sikwambia ameipokea mwingine. Aipokee Jabir bin Zaid anarejeshwa naye. Na hayo masala yote ambayo yatakayotajwa, katika mambo ya itikadi ambayo inawezekana watu wakatasogwa kwamba ibada wamehalifu baadhi ya vitu, na hasa haya yanayotajwa na wasiokuwa wao wakorofu wa dunia, basi mengi utayakuta yanagongana mgongano wa wazi kabisa na Qur'ani tu. Mgongano wa wazi kabisa. Na mengine tumeashiria wakati tunayasema. Angalia mfano mdogo, masala ya shafaa. Sawa? Nini maana ya shafaa? Uombezi, au sivyo? Watu wanaamini vipi uombezi? Wataingia motoni, halafu atakuja mtume atafanyaje? Atawaombea halafu afanyaje? Watoke, waende wapi? Peponi. Hebu angalia haya mambo. Allah mtukufu anasema afanaj'alu almuslimina kalmujrimina. Hivi tuwafanye walojisali, tuwaweke sawa walojisalimisha kwa Mungu na watu waovu wawe sawa yani? Sikari. Na ukishawaingiza peponi wamekuwa wameshakuwa sawa. Allah mtukufu asema wala yashfauna illa limani rtaba. Hata ombewa isipokuwa anaridhiwa na Mungu. Hivi Mungu anamridhia mzinifu jamani? Mungu anamridhia muovu? Amridhii muovu. Halafu mtu anakuja anakuambia, anakuletea hadithi ya mtume anakuambia hadithi eh? Anakuambia shafaati li ahli al-kaba'iri min ummati. Maana gani? Uombezi wangu utawafikia wale hasa wenye kufanya madhambi makubwa. Mesikia hadithi yo? Uombezi wangu utamfikia nani? Yani yule atakaye, tuseme dhambi kubwa, tuseme. Mtu amchukue mamake akamzini juu ya Al-Kaaba. Basi yule ndo anastahiki hasa shafaa ya mtume yule. Shafaati li ahli al-kabairi. Mwajua hadithi hiyo imeandikwa wapi? Wale kwenda hija wanajua, ukipita pale kwenye raudha, baina ya raudha, kama unapita unataka kumsalimia bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, unataka kupita pale sasa. Hapa kabla hujafika kwenye kaburi ya mtume sallallahu alaihi wasallam, baina ya raudha kwenye mlango huu hapa, baina ya raudha na kaburi ya mtume huu mlango wa hapa, utaikuta imeondoka kwa dhahabu imechorwa. Shafaati li ahli al-kaba'iri min ummati. Maana yake ni si watu wakaziniane hovyo. Aqida. Ukimletea mwibadhi hiyo nakwambia la. Subhani. Hii hadithi inapingana wazi na nini? Qur'an. Rejesha hii. Hiyo peleka huko. Leo wakuja watu wanatuhadithia mambo. Yani. Mfano tuseme. Mambo ya sirat. Ha? Sirat watu wanaamini nini sirat? Watu wanaamini vipi sirat? Njia nyembamba kuliko unywele. Halafu yake sijui imepita katika moto wa jahannam. Halafu yake watu wanapita mwingine sijui ana hivi wametengeneza khayali hivi. Watu wapite. Katika Qur'ani wapi mtaji? Allah mtukufu anatuelezea ihdina sirata almustaqim. Tunasoma kila siku ihdina sirata almustaqim. Maana yake nini? Sirata almustaqim. Ndio njia hiyo ndio hivi. Nini? Mtu anyoke hapa duniani, anyoke hapa. Nini anyoke hapa? Sio upinde hapa ukanyosha huko. Ha? Unyoke hapa. Sirata almustaqim hapa uweze kuipita. Na hii ndio khatwa inshallah, labda Mwenyezi Mungu atujalia tukipata fursa ya ziara nyingine ya dawa. Tutakuja kuelezea tarikani. Allah mtukufu amechora njia mbili. Anayepita njia hii hakutani na hii. Imma shakiran, imma kafuran. Ukipita njia ukafiri, pita tu. Wala hakuna njia ya tatu. Eti mimi nichukue huko kidogo na huko kidogo nichanganye. Halafu nitengeneze kinjia cha tatu hivi, halafu kwenye sirati nipite na yumba yumba. Shwi. Afu ingie peponi. Hakuna sema mambo hayo. Njia hii.
anayepita hapa na kwenda zake na anayepita hapa, fariqun fil janna wa fariqun, wala hatujaambiwa sie kwamba hii fariki zitakuwa zinapita, mmoja anadumukia mwingine anasalimika. Allah mtukufu anatuambia wa hum min faza'in yawma idhin aminun, watu hiyo siku ya kiyama waumini watakuwa wameaminishwa na nini, na fadhaa, watakuwa hawana hofu yoyote. Yauma la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ahu. Leo wanakuja watu wanatupa riwaya. Riwaya gani? Inasema siku ya kiyama watu watamfuata mtume, watamfuata Adam. Watamwambia ya Adam, tuombee kwa Mwenyezi Mungu. Adam atasemaje? Salim salim. Mungu atusalimishe, tusalimishe. Hata mimi nilimwasi Mwenyezi Mungu nikala tunda. Wataenda kwa Saidina Nuh, wataenda kwa Saidina Ibrahim. Mpaka wamefika kwa Saidina Ibrahim, wamefika vipi? Wakasema wanasema Saidina Ibrahim, na hofia kwamba na mimi nilisema uongo katika dunia, uongo mara tatu, salatha kadhibati, na uhakika sio uongo mara tatu. Ikiwa ni kweli uongo mara tatu, ni uongo mara tano, na siku ya kiyama itakuwa ya sita. Maana yake sema mara tatu itakuwa kisha sema uongo mwingine, siku ya kiyama itakuwa ya sita, mpaka waende kwa Mtume Muhammad. Allah anasema hawana hofu, huko tunaambiwa watu watakuwa na nini. Haya, Allah subhanahu anasema Allah mtukufu, la yasmauna hasisa, hata mungurumo wa moto hawausikii. Huko tunaambiwa tutapita juu ya moto wa jahannam kwenye sirat. Sasa tumsadiki Mungu, tusadiki riwaya, tumsadiki Mungu, tusadiki riwaya. Ukimwambia mtu bwana, hizi riwaya tu, kama umezikubali sauri yako, lakini zapingana na Qur'ani, akwambia mtu wa bid'a, tumfanye nini mtu? Qulu la, tumfanye nini? Hadi mambo ya kumuona Mwenyezi Mungu. Mambo ya kumuona Mwenyezi Mungu. Kad bati. Haina shaka. Walillahi alhamdi, jumla katika ashaira wanakubaliana, yani ashaira ndo mashafi na maliki. Wapo katika wao wanakubaliana na madhhabi ya al-haq al-istiqama ibadi. Kuhusu mambo ya kumuona Mwenyezi Mungu. Bali Imam al-Ghazali nifikie mwenyewe anatahaddad, hata akawa anasema kumuona Mwenyezi Mungu ni ziada tu ilmi katika baadhi ya vitabu vyake. Ni ziada tu ya kujua baadhi ya mambo ambayo yanapelekea kuona yakini zaidi ya kuwepo kwa Allah mtukufu. Imam al-Ghazali. Tayeb. Riwaya zinazokuja, sisi tukija kuletewa riwaya hapa, mimi na wewe tunaletewa riwaya mabtura hivi, imekatwa. Mtamuona mwana wenu, ndio tutamuona kama mwezi mwandamo, ndio riwaya imekatwa hivyo. Lakini riwaya haipo hivyo. Riwaya refu imekuja hapa mpaka kule. Basi sikiliza hiyo riwaya, wewe mtu akikuletea, mwambie nisomee hiyo riwaya yote mwanzo mpaka mwisho. Halafu mwenyewe utaisikia hiyo riwaya ni namna gani ilipo na tamati na tamati. Siku ya kiyama watu wameshafufuliwa, halafu atakuja mwenye anasema atafuata anayeabudu jua atafuata jua. Anayeabudu mwezi atafuata mwezi, anayeabudu sanamu atafuata sanamu, eh? Halafu watabaki wale wenye kumwabudu Allah mtukufu. Ndani yake wapo wanafiki na waumini. Tayeb. Halafu atakuja Mwenyezi Mungu amejigeuza katika sura wasioijua. Nukta ya kwanza, Mungu anajigeuza. Mungu anajigeuza. Chini kujigeuza ndo Mungu huyo. Haya, akishajigeuza anakuja pale wanamwambia, anawaambia mimi ndo Mungu wenu. Wanamwambia wanaudhu billahi minka. Tunajikinga kwa Mwenyezi Mungu kutokana na wewe. Waumini hao wanajikinga kwa Mungu kutokana na Mungu. Na Mungu ndio huyo huyo aliyogeuka. Halafu yule Mungu atapotea. Nini maana? Yaani ataondoka. Yaani maana kuondoka nini? Yaani kuna baadhi ya maeneo Mungu yupo, maeneo mengine hayupo. Yaani anakaa eneo hivi amemwekea, eh? Halafu akishamaliza hapo anarudi kwenye sura ile anayomjua wao. Akifika pale atafungua kama kavaa kikoi, kama kavaa nini, si hawasemi. Lakini wanasema ataonyesha muundi. Muundi wa mguu, sio hapo. Anasema ataonyesha muundi. Kwa hiyo wakiona muundi pale ndio watasujudu. Wanatafsiri aya iliyopo katika surati Al-Haq. Yauma yukshafu an saqi. Aya haisemi hivyo, eh? Wameipachika. Yauma yukshafu an saqi wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un. Kwa yukshafu an saqi, wanasema Mungu ndio atanyanyua mguu. Kwa hiyo washampa Mungu mguu, eh? Mmoja huo. Sijui wa pili watoto wa wapi, shauri yao. Kama wataka mwingine, kama wataka mitatu, shauri yao. Washampatika wa kwanza huu. Akisha nini watasujudu? Akimaliza hapo sasa wachukuliwe wanafiki, washamwona Mungu hao. Wachukuliwe wanafiki watupwe motoni, baadaye watolewe, baadaye waumini. Katika baadhi ya riwaya zimekuja katika Tabari zimetoa kwamba katika zimekuja kwamba Mungu atawaongoza yeye mbele na waumini wake nyuma.
wanamfuata, alafu Mungu atawapitisha katika sirati, Mungu atakuwa katika daraja ya nne ya moto, na wao watapita juu ya mgongo wake waende zao katika moto jana. Riwaya hilo ukilichanganya katika mariwaya yake haya kwa pamoja kwa pamoja, mwenyewe unahisi kichefuchefu. Lakini yeye mtu anakuletea kiriwaya hichi tu, tamuona Mwenyezi Mungu, tamuona kama mwezi. Anakwambia qala Rasulullah, qala Rasulullah, mutawatir, mutawatir itakuwa hii inapingana na Qur'an. Wakati Allah mtukufu anaweka wazi katika Qur'ani, la tudrikuhu la basari, macho hayamfiki. Wewe unasema yatamfika. Tamati wanasema neema siku ya kiyama nini? Wanasema waumini watakuwa na siku ya Ijumaa ni siku ya Idi. Watakuwa wanamtembelea Mwenyezi Mungu katika pepo ya Adi, na amekaa katika chumba chake, wanaingia wanamuona. Yaani wamemtengeneza Mungu kama hurulaini. Halafu watu kazi yao kuingia kwenda kuyaburudisha macho yao kumtazama. Kimaliza anatoka. Kila Ijumaa unaambiwa, kila Ijumaa. Na kila wakija ule uzuri ndio umeongezeka, ndio shauku inaongezeka, shauku ina mpaka mala ni haya. Hizi akaidi. Hizi akida zinatuletea nini? Istikhfaf. Inakuwa mtu hana heima na Allah subhana jalla jalalu. Hana hofu na Allah subhana jalla jalalu. Na wallahi unaona watu walipewa ibtilaa na maradhi haya ya itikadi mbovu mbovu hizi, hawana hofu na Allah. Rahisi kumtungia mtu uongo. Rahisi kumtungia mtu uongo. Anamzulia mtu, na akishamzulia mtu anauja nini ule uongo, anakupachika nao. Si ajabu ukakuta vitabu. Yaani tukianza kuleta hizo makazi utaanza, yani itakuwa muhadhara mpya tena. Itikadi ya kuingia peponi, ya kuingia motoni na kutoka tumeielezea. Katika itikadi. Itikadi ya Kiyahudi. Itikadi ya Kiyahudi. Sio kwa kauli yangu, kauli ya Allah mtukufu. Itikadi ya Kiyahudi. Kwa kauli ya nani? Allah mtukufu. Si wao ndio waanza kusema la tamassana an-naru illa ayyama ma'dudat. Na katika nyingine ayyama ma'duda. Wao ndio waanza kusema. Baada ya hapo imetoka ile. Imehamia kwa nani? Kwa Waislamu. Wanasema sisi tutaingia tutatoka. Tofauti yao na Wayahudi kitu ya. Na Allah mtukufu ashakataza hivyo. Sio kwamba hajakataza. Ha? Yaani hizo aya zimekuja kwa makatazo hivyo. Hizi aya zimekuja kwa makatazo. Wanawaambia alam tara ila alladhina, mnawaona wale ambao utu kitabu wamepewa kitabu kabla wakiitwa katika kitabu cha Allah, yahkumu bainahum, mimi hukumu baina yao. Wanakataa kuja katika kitabu cha Allah. Sababu yake nini? Sababu yake ilikuwa hii, wanasema tutaingia motoni na kutoka. Ndio Allah mtukufu anatuambia. Laisa bi amaniikum, sio Allah anasema hivyo. Sio kwa matamanio yenu vile mnataka wewe. Wala amani ahli alkitabi, wala si vile mnataka. Man yujza khairan, man yujza, yule anayefanya khairi atalipwa, na anayefanya baya pia atafanyaje? Kila mmoja atalipwa, wa motoni motoni, wa peponi peponi. Anakuja mtu anakuambia la, tutaingia kama tunavyotia ile majani ya chai yale, wanaita nini yale? Tibetile, wanatia pap kama vile. Ndio chip, hakuna mbwa hata. Tazama riwaya zinapotengenezwa mpaka inafikia watengenezaji hiyo riwaya, wanasema yule mtu wa motoni atatoka. Sikize babu kubwa hiyo, atatoka yule, halafu atakoshwa katika mto unaoitwa maul haya, maji ya uhai. Kwenye Qur'ani hajatajwa hiyo, hiyo imewamizusha wao. Akishakoshwa kwenye ile maji ya uhai yale, ataingizwa peponi, halafu atakuwa ameandikwa jahannami yuma. Halafu baadaye watapewa nuru, watazidishiwa karama, mpaka itafikia wale watu wa peponi watatamani lau kwamba wao wangelifanya maasi katika dunia waingizwe motoni ili waje wawe kama wale. Inna lillahi wa inna ilaihi. Fikra kama hii anapewa Muislamu, ayuha al-ikhwa al-karim, lini atastakimu huyo mtu? Lini atafuata taa? Ili masahaba angekuwa na imani hii, ndio angejitolea fi sabilillah kueneza dini mpaka sisi huku tulokumsha wa dunia tukaipata Uislamu. Kwa hivyo utaona kwamba sisi hatusemi kwamba, yani kama wanaposema wengine, kwamba sisi 100% peponi. Sisi hatusemi hivyo. Ila tunasema sote tunatakiwa turejeshe itikadi zetu katika Qur'an. Mimi na kumtazama nani kasema? Wala mama. Yeye anaitakidi hivi, taani tusome Qur'an. Qur'an ambayo haingii na khilafu, haingii na tofauti. Tuiweke hapa. Halafu tuzipime itikadi zetu. Itikadi ikikaa sawa na mambo mengine yatakaa. Na daima namalizia shekhe. Sawa, namalizia. Daima sisi tunapiga mfano. Huo mfano wa mwisho ninapigia. Tunapiga mfano wa hizi itikadi na madhehebu katika njia hizi. Mie nikiwa na mtandao wa simu tuseme Halotel. Na imamu katibu wangu hapa akiwa na mtandao wa simu tuseme Vodacom.
Na imamu wangu akiwa na mtandao wa simu hapa tuseme zante. Mitandao mitatu eh. Tunataka tumpigie imamu wetu hapa ana mtandao wa Tigo. Tukimpigia ile namba yake, sote sisi hapa tutampata hatumpati. Tunampata, au sivyo? Hata kama tumetumia mitandao, hizi zinaitwa madhehebu za kifikhi. Hizi zinaitwa madhehebu za hii ni fikhi. Yule afunga mkono, yule afungua, yule itikaamini, yule haitiki. Mafahamu eh? Yule sio anafanya nini? Hizi zinaitwa madhehebu za sote tunamtaka nani hapo? Allah mtukufu. Tunamfikia au tumfikii? Tunamfikia. Sasa ikiwa tutaikosea namba ya kumpigia, hata kama tukitumia hii mitandao yetu sote, huyu bazi, huyu suni, huyu nani, sawa, tunampigia Mungu. Sasa tukiikosea ile namba ya kumpigia, tunampata hatumpati? Ile namba yake ndio inaitwa itikadi, so fikhi. Ile namba yake Mungu ile inaitwa nini? Itikadi. Ikiharibika hiyo sali, mpaka umerukia upande wa pili, hamna kitu. Kuwa ibazi, kuwa suni, kuwa shia, kuwa jita unavyotaka. Itikadi ikiwa mbovu, hamna kitu. Empty. Empty. Empty screen. Empty, empty, empty. Sasa itikadi ndio kitu muhimu. Na utaona hawa wapotovu ambao kazi yao kwa kufurisha watu, basi hakuna kitu alichopinda kama alivyopinda katika nini? Katika itikadi. Mungu wao ana miguu, Mungu wao ana mikono, Mungu wao ana macho, Mungu wao ana hivi, ana hivi, ana hivi. Itikadi mbovu, mbovu, mbovu kama hivi nilivyokutajieni. Na mengine sikuyataja. Lau kwamba mtu atayetakidi yale, si akili anaelekea katika kuabudu sanamu aliyoliwinka katika nini? Katika bicho lake. Wanasallallahu alauna wa tawfiq wa sadad. Nasmi kama umebaki hata wakati wa masaa. Innal mukhalifina qad sammuna bidhaka ghayra annana radina wa asluhu wa nafata ibadika na muhamiyan lana wa madi mudafian adaana bil hujjati وحامياً إخواننا بالشوكة قد كان إن شاء الله أنا سمعت الصالح قال لي أصالح في ربو سائم أصالح ستير ذلك يوت مصالح أنت يجيبك وفوني وقال بمينة كان إلي تسيزي إن شاء الله رغم العدا والكل من أعدائه قد شهدا قد كان في أيام عبد الملك مع شدة الأمر وضيق المسلك ناقشه وبينا الصواب ولم يكن لبثه قد هابا وكان لا يدعوه إلا باسمه تعززا بحقه وعلمه فصار معروفا مع الجميع لما حوى من شرف رفيع ونسبوا من كان في طريقته إليه لاشتهار حسن سيرته ونحن الأولين لم يشرع لنا نجل إباض مذهبا يحملنا من ذاك لا تلقى له في المذهب مسألة نرسمها في الكتب فنحن في الأصل وفي الفروع على طريق السلف الرفيع فنأخذ الحق متى نراه لو كان مبغض لنا أتاه والباطل المردود عندنا ولو أتى به الخل الذي له اصطفوا فلا احترام عندنا لرجل قد خالف الحق ولو كان علي نرضى بما يرضى به الإله في دينه ونأبى ما يأباه سيرتنا سيرة صحب أحمد لا نرضى أهل الظلم فينا مقتدى بل كل ظالم خليع عندنا وإياكم قد حاز أبواب الدنيا.